Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kimethibitishwa na kutangazwa muda huu juu ya sajili mpya kabisa ambayo imeweza kukamilika ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu faili zima lote niko nalo hapa kuhusiana na sajili leo hii kubwa ambayo klabu ya Simba wamekwenda kuweza kuitambulisha kwenye platform zao juu ya mchezaji huyo kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Ametokea wapi? Ana umri gani? Anavaa jezi namba ngapi? Nafasi yake ndani ya Simba itakuwa ni hipi? Utakwenda kujua yote hayo, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ukiwa tayari umeweza kusubscribe na ukao umebonyeza alama ya kengele, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zetu zinakuwa zikiweza kutoka. Basi bila shaka wewe unakuwa ni mtu wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa ambao wananufaika kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yao. Basi na wewe unakuwa ni miongoni mwao. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Star Media, karibu tuzungumze kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, Simba Sport Club haijapoa kwa sasa, kama ambavyo wengi wamekuwa wakiweza kuhisi ya kwamba pengine klabu ya Simba itakuwa imetulia tuli juu ya sajili yake kubwa ambazo zinazoendelea kuweza kutafutwa saini ndani ya kikosi cha Simba. Tajiri Mo Dewji ni kama vile unaweza kusema ya kwamba amepandwa na mizuka, haangalii cha nini wala nini, anachohitaji tu ni Simba kung'ara kimataifa na kuweka heshima barani Afrika, huku ikiwa ni timu ya kwanza miongoni mwa timu ambazo zitaleta kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania. Hapa nazungumzia kwenye mashindano ya kimataifa, na ili uweze kufanikiwa katika mashindano ya kimataifa inabidi uwe na wachezaji ambao wenye profaili kubwa ama CV kubwa na uwezo mkubwa, wametoka katika mataifa makubwa ambayo yamekuwa kimpira zaidi. Licha ya hivyo pia mchezaji hawe na uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia timu. Sasa klabu ya Simba mara baada ya kuweza kuona kuna mapungufu baadhi katika maeneo ambapo ripoti ilitolewa na kocha mkuu, hapa nazungumzia Fadlu Davis, akiweza kuainisha maeneo ambayo anaona kuna mapungufu, na ameomba uongozi wa klabu ya Simba chini ya rais wake wa heshima, hapa nazungumzia Mo Dewji, kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya uchanganuzi wa kuhakikisha mambo yanakaa sawa kabisa. Sasa Mo Dewji kwa kuanza kabisa, mara baada ya kuweza kutuma ofa kwa Feitoto na kuweza kumwambia anaionaje ofa hiyo, ikiwa Feitoto bado anaijadili ofa ambayo walipewa na Mo Dewji ya shilingi milioni 850 kama ada ya usajili, sign on fee, lakini pia mshahara wa milioni 50. Hapa pia wakapewa na nyumba, wakapewa na ghali ya kifahari ya kutembelea kabisa ambayo atakuwa akiweza kuitumia Feitoto. Hiyo ofa ambayo amepewa Feitoto achana nayo. Kubwa zaidi ni leo hii ambapo inaelezwa kwamba mara baada ya kuwa na tetesi nyingi kuhusiana na taarifa ya kwamba uongozi wa klabu ya Simba wanataka kuweza kumsajili moja kati ya washambuliaji hatari kwelikweli. Hapa nazungumzia Agostinho Cristovao Paciência Mabululu. Pengine ili jina linaweza lisiwe geni masikioni mwako, kwa sababu aliwahi kuja hapa hivi karibuni katika mchakato huu wa kombe la shirikisho. Alikuwa na kikosi cha Al Tripoli, ambapo unafahamu Mabululu aliweza pia kuwafunga klabu ya Simba katika mchezo huo, lakini Simba ilifanikiwa kusonga mbele. Lakini Mabululu hakuweza kuacha hivi hivi wana Simba, kwani jina lake liliendelea kutajwa miongoni mwa viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wakimtaja kama miongoni mwa wafungaji ambao wanawahitaji kutoka kwenye kikosi chao. Simba haikuweza kupata saini yake katika dirisha kubwa lililopita, msimu uliopita, kutokana na Mabululu kuwa katika chati kubwa kabisa ya wafungaji. Hivyo basi dau lake lilikuwa ni kubwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambao pesa aliyokuwa akiuzwa Mabululu. Hivyo ndo ikamfanya aelekee kule nchini Libya, ambao katika klabu ya Al Tripoli ambayo yenyewe iliweza kufikia dau hilo. Sasa
Sasa klabu ya Simba inaambiwa kwamba wamekamilisha usajili wa Agostinho Cristóvão Paciencia. Inaelezwa nyota huyo ambaye anaichezea Al Tripoli ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafahamu ya kwamba safu hiyo inaelezwa kwamba imekuwa haifanyi vile ambavyo wao wanahitaji. Hapa nazungumzia kwenye yale ambayo klabu ya Simba imekuwa ikiweza kuangalia namna gani ambavyo kile kinachoendelea, kwamba wanahitaji kuweza kupata washambuliaji ambao ni makatili hususan kwenye lango. Sasa wanaona kama kuna kuwepo na shida zaidi katika hilo. Kwa hiyo inaelezwa kwamba klabu ya Simba wanahakikisha kwamba wanapata saini ya mabululu kuelekea msimu ujao, ili waweze kuwa na sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha tena Tanzania katika nyenyazi fanzito kabisa kama level hiyo ya fainali ambayo wapo kwa sasa. Lakini sambamba na hayo ambayo yanayoendelea, unafahamu kuhusiana na issue ya Mpanzu ambayo imekuwa ni story kubwa kabisa kwa sasa, huku kielezwa kwamba klabu ya Simba ilimsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa miezi 6 tu, hivyo mkataba wake unaelekea ukingoni, na kinachoelezwa ni kwamba mchezaji huyo anahitajika na timu yake ambayo inaelezwa kwamba ni AC Vita. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito katika issue hii. Sasa hapa nazungumzia Mpanzu ambaye inatajwa kwamba anaelekea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, na stories zimekuwa ni kubwa, hususan ukipita katika mitandao ya kijamii. Mada kubwa ni kuhusiana na Mpanzu kusaini mkataba wa miezi 6 na klabu ya Simba, lakini kuelekea mitaa ya Twiga na Jangwani, huku wachambuzi wengi wakiweza kulidadavua sakata hilo. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club, ameweza kuweka wazi juu ya kile ambacho kinachoendelea kwenye sakata hilo, ambapo amewajibu klabu ya soka ya Young Africans na kusema ya kwamba mchezaji aliyewahi kuwa wao atakuwa wetu na mchezaji wetu atakuwa wetu muda wote. Niwahakikishie wana Simba, sisi hatuna mchezo kwenye usajili. Tutawaumiza wengi na mashabiki wa Simba watafurahi sana safari hii. Tunakwenda kufanya mambo makubwa msimu huu. Unaona bana, huku akiweza kumtaja Feitoto kwamba unafahamu kwamba Feitoto alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, na Yanga wamekuwa wakiendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanapata saini yake kunako msimu ujao ili aweze kucheza kwenye klabu yao. Lakini Simba wanasema ya kwamba hata huyo mchezaji wao ataendelea watamchukua, yani kimaanisha na mchezaji wao ambao ni Mpanzu ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo yale ambayo pengine yaliyokuwa yakiendelea, Ahmed Ally amekuja kuyazima kwa kusema ya kwamba bado Mpanzu yupo kwa mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6, kwa sababu ametumikia mkataba wake kwa miezi 6 tu. Kwa hiyo inaonekana Mpanzu alisaini mkataba wa miaka 2. Endelea kukaa karibu na Star Media ili kuendelea kupata taarifa zetu wakati wote. Hii hapa ni Star Media.